Umeketi mle sebuleni, ukidurusudurusu gazeti la Daily Nation au The Standard. Kisha unakumbana na tangazo la katibu wa Bunge la Taifa au Seneti. Anatangaza kwamba kuna pendekezo fulani ambalo limechapishwa katika gazeti rasmi la serikali, limesomwa mara ya kwanza na kukabidhiwa kamati fulani ya kiidara, na anakualika ili utoe maoni yako kama mdau. Madhumuni ya sababu za mswada ule umetamkwa katika mswada ule. Katibu ameelezea mswada ule unahusu nini, sababu zilizopelekea kuchapishwa kwa mswada ule, tatizo ambalo mswada ule unajaribu kusuluhisha, na kama mwananchi au mshikadau ukawa labda umekerwa na jambo fulani katika mswada ule, au una maoni kuhusu jinsi ambavyo mswada ule unaweza ukawa umeimarishwa, lakini hujui uanzie wapi kama mdau, barua utaandika vipi? Maoni yako utayawasilisha namna gani? Na ni njia gani? Ni mbinu ipi? Ni maarifa gani ambayo unapaswa kuwa nayo katika kuwasilisha maoni yako? Na ndio maana katika sehemu hii ya pili ya mdahalo ambao tumekuwa nao wiki uliopita, tutawaelezeni, mimi pamoja na mkufunzi wangu Dan Mugera, tutawaelezeni mbinu ambazo mnaweza mkatumia katika kuwasilisha maoni yenu bungeni. Mbinu ni gani? Ikiwa unawasilisha maoni, ni maoni gani ambayo kamati ya kiidara itachukulia kwa uzito? Ndio una kalamu na daftari au tarakilishi, lakini mbinu hizi hauna. Kwa hivyo mdahalo huu utaangazia swala hili, kisha tuwapeni baadhi za mbinu ambazo zitawafaa katika kuwasilisha maoni. Pia tuwaelezee kuhusu ardhil hali au petition katika lugha ya Kiingereza. Ndio una wazo fulani kuhusu sheria muhimu ambayo bunge lazima lipitishe, lakini utawasilisha vipi wazo hilo kwa bunge? Je, muundo wa ardhil hali ni upi? Kwa haya na mengine mengi tu kuhusu mbinu za kujihusisha katika utungaji wa sheria, jiunge nami na mkufunzi wangu Dan Mugera kesho saa 2:30 usiku, papa hapa Facebook na YouTube. Mazungumzo hayo yatarushwa mbashara saa hizo, kisha tutamatishie hapo. Tujielimishe na tuwe wadau walioimarika. Asanteni sana.